Alikuwa ameweka simu. Ni kwa sababu mimi mmtacha nani? Wajackoyah the fifth. Napiga Wajackoyah kura. Mimi naongea mali wewe. Kweli kweli. Ni kwa sababu mmtacha nani? Wajackoyah. Bure maisha yako ingekuwa sasa ni hivyo. Nakatisha. Sawa. Hakuna. Hiyo ni last warning now. Hii area hataki wizi. Kweli. Unasikia? Kweli. Sasa tena ngoja anafaa kufanya kama warning kwa wengi. Ah wewe. Usinichome bwana, usinichome. Ngoja. Utaambia vijana hapo nje. Hmm? Afu jana hapo nje utawaambia nini? Lakini ziibe. Lakini si kuiba, alikuwa ameweka vibaya. Pinga. Kubali. Nataka nimpatie. Amka uende na usirudie tena, unasikia? Sawa. Na ukiibo tu ile unaiba. Amka na uende.